kuambia kila inata watu huwa kainua ikifikia wakati kwamba sasa imeondolewa ile pazia imeondoka imeondosha kati ya kwenye macho yako, unamwona mara kwa mauti huyu hapa anakwambia wewe, hebu ngoja tukufundishe wakati ambao unaishi katika dunia hii. Time unaishi, angalia ulikuwa unaimba, angalia ulikuwa unadhuru, swala ulikuwa unataka kuswali, ibada zako zilikuwa za Ramadhani pekee yake. Sasa unajua kwa mapoint tulizonazo ni